kwani corona wewe ndio nani? Wewe ndio nani corona? Wewe ndio mboga gani mpaka waluyo amekushinda kukula na ugali? Umepoteza mpaka kazi uende hata wewe. Hata kama ni mtawi angekuwa amekufa. Tumevaa mask bado uende. Tumenawa mikono bado uende. Tuko lockdown bado uende. Mademu wetu wamefungiwa nje ya Nairobi bado uende wewe corona. Bado uende. Huh? Una taibu hata ukimwi iko na ARVs. Mimba iko na P2. Hata demu yangu mwenyewe huyo akona ex corona enda hata mtawi kagwe achani na females na mwes. Ai corona enda jama enda umetoka tumenyonga mpaka na maji ya supageti. Ah corona enda. Ah enda baba enda. Enda akienda corona enda. Ah enda corona.